These guys, I know you love them so much. They come from Kericho. They are number one on YouTube. They are your favorite. Come on, raise up on your feet. Show your love for Proposal. Let's go. Let's do this. Let's do this. Let's do this. Chugger. This place is way too cool, you need a chugger. This place is way too cool, you need a chugger. Chugger. This place is way too cool, you need a chugger. This place is way too cool, you need a chugger. Tutapeana job creation. Gorubichu, wale watu wanachekesha hawana kazi. Yes, hiyo kazi. Niambie ukitoka hapa saa hii yake weka up so it kai bele lenge ya kazi ita hiyo. Yeah. Honest. Hii ni kazi gani unafanya hapa? Hapa iko kazi. Hakuna kazi hapa. Hapana. Wapi ule Churchill? Churchill kuja hapa. Churchill. Kuja hapa. Siku bas kuja hapa. Hey. Nah, ni tu. Iya tu sih tu. Apa nyumbani? Tuko na mtu anaitwa Charles Ketera anasimamia stima acha kuona. Uko giza my friend. Yeah. Lakini sisi kwa target party. Tukifaulu kwa sababu tunafaulu. Yes. Nataka kutoa huyu atoke kwa ministry ya energy tunakupatia ndio umulike. Ama namna gani? Yeah. Bas. Sasa wacha tupigie mdosi yetu. Yes. Unaona hii? Wacha tupigie mdosi tuone. Nyamaza kidogo. Mwenye usisingae bage bridge nje moge. Itinye gredi tu? Eh. Sawa. Hello William. Ni sisi. Tuko nini? Tuko Kericho. Pole. Nasikia kutini imesimamisha mambo ya ballot papers. Sasa. Musijali hata kama wamesimamisha mambo ya ballot. Tumeconsult na principals yangu hapa. Yes. Tunaonelea tuweke mlolongo. Si unye atasimama Nairobi wewe usimame hapa mwisho Kericho. Sasa tuna lodge manifesto tuko na nini chachi ilapa. Hii mtu nyeusi tu. Unajua yeye. Nimwambie nini? Busikate. Amesema ni kuchipanga my friend. Tulikuwa tuna lodge manifesto alafu tushughulikie mambo ya cholera. So William. Sawa. So William. Sasa. Kata na matusi vitil korong. Ko niliambia kutu hata nipe kitu aku nipea. Yeah. Amesema mwako ni niliona. Atesimutishi. Sawa, ndi weka 200 hapa. Weka 200 na 27 ya kutoa. Aya, gongo William, urugo mnye faya. Sawa. You want to see more of them? Tualeta Churchill show, sidio? Tualeta Churchill show? Wangapo nasema wakuja Churchill show?